Lua kabia kudimadia tiri. Yes. Ginyogi thie polisi ya kiri ya li. Si azuri. Yareta mokoro onake. Akoro. Ate kare osio kemurati na kia kikondo kutie nani. Ale polisi ya azuri. Yes. Ya kwa na mokoro mwenake. Iii. Lua kabia kwa nate ni mani mahali jabonore hile. Iii. Hi. Nioka muno. Iii. Ukira mwalimu. Yes. Nisi uwa. Iii. Tawada hako kukuri ya tiri. Mwagia tiri. Mwepuri isho si azuri li. Lua kenuri ya kuonea. Kogo ni njura yete ni waga kodi koja ya mwadhi kia masatande. Waga kato dhine ke. Mwaki ya mwaki. Mwaki ushe na hido mwena irogo wakirele. Na kemosi. Yes. Sa imagini. Na mudogo ito karaya. Na mudhamaki. Na reda koruo hau. Yes. Na hido kwaja ni hido wa muhikia. Ni maari jabu na nilo nete. Na niku mudhode kora mudhode kile. Akabili ya ukana adimadi ike by the way. Yes. Ona ira ako hahora. Ya ga every other everywhere. Turning kuga wa mbira wira ri. Oh you have my the way ni ukokora hau ja supermarket to get shopping. Makirokori ati ndaka ta wika shopping. Ni ke shopping yobu inu ke gukore musi. Kore nyumba. Na pesa ni ni kunene kuna kare si shopping. Ora ndio moto meire. Yes. Moto meire ginya sina barufurufu. Ya kuri ta indo ikio nawe utagame ya ndo. Mwekaga budget yare ngi siri gigiri thatha tu. Kana mugoje kana inyanya. Yes. Ugaisa ukawe ukamutumira ire 10. Tondo he handu rathire ore katuma undu tu urona to indo. Ugakora gurite aguri mutire ciana. Mutire na ciana mucio cio. Yes. No ni agurite kida joy. Yes. Kida joy ni tu leto ya kwa account. Ili ako hau hago kitoka. I'm going to eat it. I'm going to go to the hospital. Ima ni ndiko na problem ni na kwa tu na umwe tu. Umwe, ule kule my dear. Tena kwa na umwe tu. Tama kaku kwe da gemena. Tutu kwa nata dena kukiere ya tu tena tuko tu na wehi gozi yoto. Ya kwenye ya kemena. Yes. Amuru wako ni ya nekine tike tike siri kiwa ni 75. Tika ya kwenye ya nene ya kekuku. Rale ya letu. No kakua kwa ya tuwe itupe. Atuweka itupe ya kanyoni. Yada ya kwa hondo na mitikia. Ola kema ya giri ya modu kwetu walea. Ali nayo. Owa exhausta. Mohede. Ani. Na ale giri ya na joku wa joroke. Kwa joki yo. No wali na maga na mele. Giri neyo. Egetika siri kia bai. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. No, I'm going to go to the house.
Nanyo ni story mwari ya. Mwari ya natuwa kijazi ya kibaki. Mwari ya zi ya kibaki. Na barabara ya zi karudi yole ya lako. Yale wa hauzi mwini ya kiyaria. Zina adata mene suko ya. Oka iguwa liya tere hili. Ana letuwe ni juwe ni kukiro kilete. Ni juwe ame ya ni kukiro kilete. Na wena aduwa kiyo la entertaini hau ne juwe. Toka na hizi tatole ya du. Yes. Ni juwe na siyana siya kule. We are nobody. Mwato tika na hizi ya. We are nobody. Alataku niyo number one. Acho niyo number one. Yono si yonuyo mare jama mazi wako ni tatino hali ni ubezo ndeka. Shuke kitu kia. Unu wakari ya nazimu uko nani ya zikinile haha. Zimu haha ekele ya zimu ni ya zikinile. Uka nambu yule ima nazimu. Kwa ya horo kona mudu wa shomoka na yogo. Ni mare jabo. Shomoka na yogo. Yes. Aka umaja. Akari ya dakika egena egena eka 45. Yes. Ndiguo. Ashoka okaga ikarathi. Noka no mundu ucio gikeno kire imana kio ri. Nigiahoa. Nigiahorokera kidogo. Nigeika ikuruka. Yes. Okoro kuma stairs ya gatanda turi. Hai kona ke pia uthakira ya keri hau uguo. Na rendo ndu munene. Boga mwiteria kangi. O hindi no ningera hada tare na uru ucokia akaroga mari. Ucokia uthira kwa yathi muringi. Ashomoka. Ari akaroga mara ikaike. Oh, tega kita ati oka. Okay, we got it. Aduri gue got it. Nya uchi akura ya ni. Iti nyagi ambia. Ya donde krati mo. Ore ngati mo. Le ko vision ni ya ono moka. Ne ko boka ro boka. Na ni mari jabo. Yes. Ane the mudu akamwira ni thamagano hanini tu. Ungithondeka. Ungithondeka. Ucoka ugakora hau ra muthondekire ri hau ni hwatu mugira. Wega ucio ra munengere iri ati urari mwega ri. Yes. Na ukamuneana hari we ukeneana hari we ri. Hindo niguo menyaga ona ni aroya arume. Tiwe urari wa mbere we ni akui. Ni amui wega. Ona nginya ni hei kwa kui mbere ya we wiciriti uhoro wake. Kuria akirite akuria tiri. Ukinete uguo gwaga tiriri my dear na no ki uria tumba ma tamaka na dukara kare tondu thiku isi by the way na matempa I dukara kare ndo ni ndo wa kinya we na maborosi tamana matano mwiri yes ndo ikarita ndo ndo ya thimeire tamana dukara kare abaujite baby we wanyita hebe uiki a box abaujite baby yako ndo kurakara na ukamwira baby ndi kurakara Okay, what we're at the Anidi. I need it. Ah, we're not going to do a doko. I can't do Niki. I can't do my own. Daki, go on. I told you, Aria, and I'm a Canadian now. Okamuria, and Yuriko. I could have you. Ah, Tiakura, Kara, Kumasawa, Nikura Karabashi, and Yuriko. I could have three. I knew the motor, and I carried it. But I'm not joya. Aniureko tamaka ni ndona guko go ma Instagram eh ai mana kugo me brina ndona ndu bena mana ko mo agomu malanga terapia kama kuda to mai kuda to mai ta no dikere na tu mi Mare jabu matiriu ino hanini ugithondeka oka nginya nyumba nigathi niguo menyaga ati ciumeria wagiriwo gwikira nigethagire ri ati ani auma my Instagram uga ati on occasion memory resort nawe uma na kou mana kou mulete uma babai pass uma na kou kama kwa makamu wakis kwa uma na kou na maredi igu Agora que acabou. Nikia que tu maga com esse dia muma na que. Ei. Ai. É? Oi. Aí igual tu adoro aí no Yani. Até nem mole com my Instagram. É que ele tem até na com o goma memories. On my occasion. Na via cara na corrida. Mas a tua nasceu? Yes, yes. O modo de tu rahe na grima na mail my comi. Thank you. 200